Sadakta kabisa mtazamaji wa Audi TV, karibu tena katika Arocho's Corner, awamu yake ya kwanza. Msimu huu wa mwaka 2021. Tunaelekea Belfast katika uwanja wa Windsor Park. Finali kombe la Super Cup, Europa Super Cup, ambapo hii leo Chelsea, bingwa wa klabu bingwa bara Ulaya, anacheza dhidi ya Villarreal, bingwa wa Europa League. Siko peke yangu, mimi wako Arocho, niko na mwenzangu hapa Jushman, mdadisi, mchanganuzi na mganga ambaye atatusaidia kung'amua mengi. Na Jushman, ni finali babu kubwa. 47 awamu. Chelsea alicheza vizuri sana katika finali yake kombe la klabu bingwa. Kawai, Villarreal naye pia mwenyewe akaweza kumgwaruza Manchester United, akatoa ubingwa. Tarajie nini hii leo? Arocho, Chelsea kumbuka wanamsajili mshambulizi hodari wa Ubelgiji ambaye anaitwa Romelu Lukaku. Lukaku ni mshambulizi hatari sana na anajua kufunga mabao. Mechi hii ya Arocho, Unai Emery hana bahati tena kwa mara ya tatu. Kumbuka Unai Emery ameenda na alienda na Sevilla mara mbili kucheza Super Cup. Zote alipoteza. Hata hii Chelsea itawabwaga. Itabidi usanitize kidogo mwenzangu Jushman. Manake unaongea kuhusu Lukaku. Alilemewa na kandanda ya Uingereza alipokuwa Manchester United. Kwa nini unaona kwamba Lukaku ataiwezesha Chelsea kupata ushindi ilhali alisumbuka sana akiwa United? Alipokuwa anacheza Inter Milan kule ambapo kule anatoka, alikuwa anacheza vizuri sana na ndiye alikuwa mshambulizi hodari kule Italia. Hata msimu huu katika ligi ya Uingereza naona Lukaku bado atakuwa mshambulizi hodari na ndiye atakuwa kileleni mwa ligi kwa washambulizi ambao watafunga magoli mengi. Hebu tumtizame Villarreal kwa ufupi. Kocha wake umemtaja, Unai Emery. Amekuwa baadhi ya makocha ambao wameboresha matokeo yao baada ya kutoka Arsenal. Ameboresha matokeo yake. Huoni kama labda atakuwa na mbinu ambayo itaweza kumpiku mwana Chelsea? Arocho, ukitizama mkufunzi wa Chelsea ambaye alitoka PSG, Tuchel, ameweza kufanya Chelsea wanacheza mpira ambao wa kufurahisha sana. Arocho, sioni kama Unai Emery atampea tatizo. Kwa kweli Chelsea sahi wanacheza mpira nzuri, hata zile friendlies wamecheza vizuri sana na wamekuwa wanafunga mabao mengi. Kumbuka hako na Hakim Ziyech ambao anajua kucheza sana pale katikati. Kunae mchezaji huu wa Faransa, Ngolo Kante, pia ni mchezaji mzuri sana. Chelsea sioni kama watatatizika dhidi ya Villarreal. Mabao katika mechi hii, mtizamo wako? Zaidi ya mabao tatu katika mechi finali hii. Na Chelsea itatamba. Na mtazamaji, mchanganuzi wetu Jushman anasema kwamba Chelsea atatamba na mabao zaidi ya tatu. Basi tunatamatisha mchanganuzi wetu katika mechi hiyo. Kumbuka kwa sasa mega jackpot ya Audibet inarejea. Milioni 105 inakuja upande wako ikiwa utaekeza shilingi 95 na uweze kupata kushinda mechi hizo 13. Zidi kutizama runinga hii ya Audi TV. Manake Audibet, tunakujali wewe. Sezi bet car from your deep bet. You see make, you see make, you see make. You see make car from your deep bet.